ese mumanyire ese balinaro ese balisifuna ta ese omwana wenye kwa mabungo manano Secretary General wa ODM na seneta mpya kabisa wa kaunti ya Nairobi. Sasa ukifika Nairobi, ukifika tu Nairobi pale Kangemi, sema wewe ni wakina Sifuna, uone vile mambo itakuwa mzuri. Bana wewe mrembe. Sisi tumekuja kusaidiana na hawa ndugu zetu wa Kakamega. Na baba Raila Amolo Odinga amenituma na mambo mawili peke yake, si ndio? Jambo la kwanza, baba amesema mulale kama watoto, mulale bila wasiwasi, kwa sababu ile wizi walijaribu kufanya tumewagundua. Kikosi kizima cha ODM tuko hapa na waheshimiwa babu Owino, tumemweka kwa ile group. Yeye saa hii ako huko Likuyani anatembea na baraza mwenyewe. Mimi hapa niko na mheshimiwa Savula. Nairobi tumewacha wanaume wawili peke yao. Mheshimiwa James Orengo, governor wa Siaya na senior council. Alafu tumewacha senior council Otiende Amolo. Kwa sababu kesi ambayo tumewasilisha iko watertight. Sema watertight. Ametuhakikishia ya kwamba tarehe 5 mwezi wa 9 wakati majaji wanasimama, yule mama anaitwa Koome atatangaza mshindi wa uchaguzi wa tarehe 9, si mwingine ni baba Raila Amolo Odinga. Sabati ya oe, sabati ya oe. Kwa hivyo hamuna wasiwasi yoyote, si ndio? Jambo la pili, baba amenituma niwaulize kama umechoka ama mtajitokeza. Wangapi ambapo watatokeleza kupigia baraza kura? Asante sana. Hao vijana waende, mimi naweza deal na nyinyi peke yangu bwana. Mimi ni wa Nairobi. Hao mimi na deal na wao mimi peke yangu. Hakuna kitu inatisha sisi hapa, si ndio? ODM oye! Azimio! Azimio! Sasa nataka kujua watu wa Sabatia, muniambie kama mnajua gavana wenu ule mnaenda kupigia kura, si ndio? Gavana wa Kakamega ni nani? Ati nani? Na naibu wake, mdogo wake ni nani? Mnamuona hapa Savula. Baraza amesimama na chama gani? Chama gani? Na alama ya ODM unaijua nyinyi? Alama ya chungwa ni nini? Alama ya ODM ni nini? Wangapi wako tayari kusikia Savula sasa? Asante sana watu wa Sabatia. Karibu sana naibu wa gavana mheshimiwa Savula. Asifiwe. Nilikuwa ninapita hapa. Kuna Raila Amolo Odinga yuko kule chini Butere. Tunaenda mkutano ya Raila Amolo Odinga. Sawa sawa. Lakini mkanisimamisha hapa na mimi nikaamua nitasimama. Si nimesimama? Kwa heshima yenu. Sasa nataka sikizeni, sikizeni, hiyo mtachukua baadaye. Wewe sikiza bana, hii ni kitu kidogo sana. Ningeomba Jumatatu muamuke kwa wingi, muende kwa polling stations, mupigie baraza na Savula awe gavana wa pili wa Kakamega County. Muko tayari? Mkutukupilia kura, sisi tutahakikisha mashini ya Mumia Sugar Company imeanza kazi. Wakulima wa miwa watawapatia mbolea bure, tutawalimia shamba bure, tuwapatie seed cane bure, mupeleke Mumia Sugar mupate pesa yenu. Tumnaelewana hapo? Hapa Sabatia tutahakikisha tume upgrade. Na ule kijana mwingine mkora alikuwa anaogopa uchaguzi, anapeleka kesi mahakamani kila wakati, anapelekea pesa Chebukati. Tarehe 9 anataka kupiga kura, anatetemeka. Anaenda kwa Ruto, anasema Ruto songesha uchaguzi, ongea Chebukati. Tulienda kotini na tumahakikisha uchaguzi kwa Monday. Monday tunamafagia aende wapi? Aende wapi? Aliua mtoto kwa hii soko, mtoto wa university. Kwa sababu ya pesa kidogo, sivyo? Kama hana pesa anaombaomba kwa Ruto huko. Yeye si mwanaume, sawa sawa. Hiyo mtu ni mtu ya damba baya, sawa sawa. Kwa hayo mengi wacha twende tuone Raila. Lakini watu wenye wako hapa hivi, muingie kwa uwanja hapo, kila mtu atapata kitu. Mungu awabariki.
Wakaini wa mama na vijana.